cue it up. Get ready to dominate your dance floor. In the mix. In the mix. Before we officially bring Abba Bakuba on stage, you know, you're lazima to unveil, because this is bigger and bigger than you can think. This is the only show and Daniel Nairobi in a comma live wapi live on Daniel Youth TV. You'll be watching, we call it, by the way, if you're joining us, Daniel Skywal. This show we call it Bomba Live. It comes to you courtesy of Skywal, see you and courtesy of Bomba Show. You know, this show I will see you. When you want to join Bakuba, you could anyway. He's gonna be coming with Rich Boy. That won't be about Wasani and a Vili Mekua Iwiki and last week. Watch you they pull up to me back. Out of Jenna's dance and Cineo. Called Winnie. She's coming in so I will say Cineo. Yeah. Show some love. Huh? Venus. God, Jesus Christ of Nazareth. Oh, Jenna's. No, I didn't want to hold your bicycle. Venus, Jenna's. No, you like it is Kokaribu to Cineo. Yeah, man. Don't freeze me for Venus dancers. And I saw Anna. Watch out on the Winnie. Step up and stay DJ. Same tune. Agusha. Set me ille. Now I need ille, club need ille, show need ille. Selector, let's go! Naomba unipe tamtam, usininyime tamtam, ukininyima tamtam, nitalia sana. DJ nifanyie, apapa tinasa, kuja kute. Show some love for King Dimore! Italia sana, naomba unipe tamtam, usinipe tamtam, ukinipe tamtam, Italia sana, naomba unipe.
Tendelea tusiendelee. I'm so good.
Kumani, Peleke Misi Ulete Makona Micro Mini Anakubamba Bika Kiswahili Mambo Bikwa Fanya Hivi Nyongwa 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 Yeah.
kimya sana kwa muda rafiki yangu. Kwa ile kibao kwa kweli imejita tusijichanganye ile ambayo ilitoa Grand Park Records. Umekuwa kimya sana rafiki yangu. Mradi gani unao sasa bwana? Sijakuwa kimya, mimi ndio niko kimya hapa. Sijakuwa kimya, mimi ndio niko kimya. Kuna tetembe kuna me and you. Si unajua? Excuse me, excuse you. Mbona mumepoteza wenu utu? Mnanisumbua na mnanijua kama sijaanza wangu utu kutu. Bwana jembe. Ay, ahora falla yo.
Asibo unapigia superstar makofi bana. Makubwa. Hawatapigia superstar makofi bana. Na kusikini.
Mungu blessi sana. Ndio hiyo. Wapi wapi wote makofi kanisa. Amen. Makofi. Wapi makofi jamaa. Haya haya. Sasa tusimame hapo. Ndio hiyo tusimame. Mrembo kule. Hebu nifahamishe wazi hii kibao, eh? Hii ngoma. Sikiza, sikiza, sikiza. Unaionaje hii ngoma? Iko sawa. Ikiari. Iko sawa iko rada. Hii ngoma ya Mr. Andre iko sawa. Atiko. Kabisa sitafadhali. Sasa ungewaambia vipi wale mafans kumsupport Mr. Andre? Wamsupport vikweli sitafadhali. Na makofi kabisa kwa dada. Makofi kabisa kwa Mr. Andre. Safi safi safi. Haya basi. Atimua. Tunataka tucheze kidogo rafiki yangu. Aha. Unajua kucheza? Unajua kuanzua kuzokosha kiuno. Wewe ni mrembo. Hai. Njoo hapa. Haya nipe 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 mama kinyozi. Haya kuona wewe na mtu wa kinyozi. Yeah.
feeling it, damn. I've been feeling it, feeling it. Everybody been feeling it, feeling it. Feeling it, feeling it. Feeling it, feeling it. Feeling it, feeling it. Kila siku ndani ya bongo show unazidi kupata bongo show saa 9 mchana rafiki yangu sema naye na marudio ni usiku lakini bale msanii ambaye anakuja mkali anajiita anaitwa Psych Striker Psych Striker Striker Psych mtazamaji tegea tegea mtazamaji mambo Yeah.
Dance floor. In the mix.